kutoka Mombasa. Watu wanauliza, tumeona kwa mtandao, watu wanauliza vijana wa Jakaranda kwa wapi atuoni kwa maandamano. Tunaambia hivi wa Kenya, sisi kama opposition ambayo imebaki katika taifa yetu ya Kenya, sisi vijana wa Jakaranda ndo opposition tuliobaki, na sisi ndo ambao tumebaki kutendea Mkenya wa kawaida. Mmeona wabunge ambao mliwachagua ndo wamewaruka jana wakapiga yes. Sisi kama vijana wa Jakaranda tutakuwa katika maandamano. Tulikuwa tumefiliwa, tukaenda kwa mazishi, tumerudi leo. Wiki ijayo mtatuona kwa maandamano full 100%. Nataka kupongeza wabunge ambao kuwa walivote no, walisimama na Wakenya. Nataka wabunge wa Mombasa wote ambao walivote no, pongezi kwenu. Pongezi kwa Machele, mbunge wa Mvita. Pongezi kwa women rep wa Mombasa, Mama Zamzam. Pongezi kwa mbunge wa Kisauni, Bedzimba. Pongezi kwa Omar Mwinyi. Pongezi kwa Badi Twali. Pongezi kwa Mama Mishi Mboko Likoni. Mulisimama na Wakenya, si watu wa Mombasa peke yake. Mulisimama na Wakenya, mkatuonyesha upendo, tukaona kuwa kura zetu hazikwenda bure. Mbunge mmoja tu ndani ya Mombasa, sijui alitoka na wapi, sijui kichwa yake imejaa maji, kichwa yake imejaa mogoka. Mbunge Wanyali, jichopevu amevote yes kwa finance bill. Jichopevu ulitoka umesulubu, umesaliti wakazi wa Nyali constituency. Wakazi wa Nyali constituency walikupigia kura wakakupitisha, leo hii umewasaliti. Naomba Abujo, naomba Abujo, toa mamedali Mombasa. Hakuna kitu na kushinda Mombasa. Abujo, wewe ndio unapanga MCA ni nani, wewe ndio unapanga mbunge nani, na huyu mamedali mtoe, muondoe Mombasa. Mamedali, hakuna kitu unafanyia watu wa Mombasa, hakuna kitu unafanyia watu wa Nyali. Uishi Mombasa, ndio maana unapitisha finance bill, una vote yes. Watu wanaumia, serikali inachukua pesa nyingi, inaweka kwa ofisi ya president, inachukua pesa nyingi inaweka kwa inapeleka state house, lakini pesa kidogo ndio inawekwa kwa barabara, eti sijui hospitali, eti shule. Mnachukuaje pesa mnapatia bibi ya Rigathi Gachagua afanye nazo nini? Mnachukua pesa mna allocate kwa bibi ya William Samoei Ruto alete nao Benin hapa. Hatutakubali, we will not allow such things to happen in this country. Ali Hassan Joho alisema Zakayo ni mwizi. Junet alisema Zakayo ni mwizi. Baba alisema Zakayo ni mwizi. Hatukusikia. Watu wa Central hawakusikia. Uhuru Kenyatta alifuta Ruto kazi sababu ya uwizi. Alafu unampigia kura Ruto. Nyinyi ndio mmeleta, ni watu wa Central, nyinyi ndio mmeleta shida iko Kenya saa hii. Mmeleta shida. Tafadhalini, serikali,
ya William Samoei Ruto. Jalini wananchi wa Kenya. Raila Odinga alijenga affordable housing Kibra bila kutaxi wa Kenya. Kibaki alinua uchumi ya Kenya bila tax. Alijenga hii barabara Super Thika Highway bila tax. Wao wanasema eti barabara o tax. Mkate tax. Sanitary towels za mama tax. Boxer tax. Kutuma 100 inakatwa 40 shillings. Hatutakubali. Wiki ijayo tuko kwenye maandamano official kama watu wa Jakaranda. Mkipenda mtu uwe, kwani tumebakisha nini hapa duniani? Mtu uwe, mtu malize. Hiyo ndio raha yenu. Tumeona Ruto leo amekuwa huko kwa huko. Anashangiliwa. Kwa Kenya ni wapuzi. Mnashangilia Ruto, unashangilia Ruto. Anasema eti wabunge wapitishe hiyo bill ndo wananchi wajengewe barabara. Hizi barabara zingine zilijengwa vipi? Tangu ukoloni mpaka Kenyatta akachukua. Zilijengwa na nini? Zilijengwa na pesa. Kwani ilikuwa lazima tax? Alafu wa Kenya wanashangilia. Wakale nje na meno zao hizo nje. Mnaudhi bwana. Tunafixi Kenya. Tunafixi Kenya. Tunataka Kenya iwe mahali ambapo kwa inafaa. Ukienda Singapore, fananisha Kenya na Singapore. Kenya ishawahi patia Singapore msaada ili wajenge na uchumi yao. Sahi Kenya iko wapi? Singapore kila mwananchi ako na nyumba yake, hajakodisha. Nini? South Korea tushai wapatia msaada. Sahi South Korea iko wapi? Sahi South Korea iko wapi? Tushai patia India msaada ya fedha. Sahi India iko wapi? Hii Kenya ndo sijui imelaaniwa. Ruto ulileta Benin imekuramba. Ulileta Benin imekuramba. Asanteni sana. Sadia Mike.